Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ligi kuu ya Tanzania NBC ipo katika nafasi ya 5 ligi bora Afrika, huku kigezo kikuu kikiwa ni mafanikio ya timu zetu nchini katika mashindano ya kimataifa na ushindani wa ligi hiyo. Lakini baadhi ya maeneo kuna tofauti kubwa na washindani wengine. Mafanikio ya klabu ya Yanga na Simba katika michuano ya kimataifa ikiwa kutinga fainali za kombe la shirikisho Afrika pamoja na ushindani unaotoa kwa vigogo wa Afrika umeongezeka umaarufu na ubora wa ligi hiyo. Likija swala la miundombinu ya viwanja, wameachwa mbali sana. Ligi ambayo tunaamini inakuwa kwa kasi kwa siku za hivi karibuni, inashangaza kuona mchezo wake unahairishwa kutokana na mvua kubwa ambayo imenyesha muda mchache kabla ya mchezo kufanyika, jambo ambalo hauwezi kuliona katika ligi nyingine ambazo ni washindani wa Tanzania. Ukiachana na Tanzania na waamuzi kushindwa kutafsiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu na kupelekewa kufungiwa kila siku, shida nyingine katika ligi hii ni fungia ya viwanja ambavyo vinatumika kwenye michezo ya ligi. Pamoja na kuwa nafasi ya 5 kwa ubora, lakini mpaka leo hii ligi yetu bado kwa kiasi kikubwa inategemea viwanja vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM, ambavyo havipo katika ubora unaotakiwa kutokana na uangalizi na usimamizi hafifu na matumizi ya matukio yasiyokuwa ya kimichezo. Baadhi ya viwanja vilivyofungwa hivi karibuni ni uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, Ali Hassan Mwinyi wa Tabora, Mkwakwani wa Tanga, lakini pia uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza nao uliwahi kufungiwa. Vyote hivi vinamilikiwa na CCM. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, Patrick Mwalunenge, alitoka hadharani kulalamikia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, akidai kufungia uwanja huo ni sehemu ya hujuma kwa timu za Mbeya na wapenzi wa mpira wa mkoa huo, huku akisahau jukumu la marekebisho ni lao. Kimsingi wameshindwa kusimamia viwanja hivyo. Kama wangefanikiwa kuviweka kwenye ubora unaotakiwa, ligi hii ingekuwa inaongoza kwa kuwa na viwanja vingi, kwani karibu kila mkoa kuna kiwanja kikubwa ambacho kingeweza kutumika mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani. Kama CCM ingetuza viwanja hivyo, ligi ya NBC ingekuwa na zaidi ya viwanja 16 ambavyo vilikuwa vinazunguka nchi nzima na kuzifanya timu 16 zinazoshiriki ligi hiyo kila mmoja kuwa na kiwanja chake, huku vikigawana pande zote za nchi. Viwanja vinavyomilikiwa na CCM nchini ni pamoja na Mkwakwani wa Tanga, Sheikh Amri Abeid Arusha, Karuma Mwanza, CCM Kirumba Mwanza, Kaitaba Kagera, Kambarage Shinyanga, Ali Hassan Mwinyi Tabora, Liti Singida na Jamhuri Dodoma. Vingine ni Jamhuri Morogoro, Samora Iringa, Sokoine Mbeya, Majimaji Songea na Ngwanda Sijaona Mtwara, Nelson Mandela Rukwa na Ilulu Lindi, Mashujaa Kigoma. Sasa ni wakati wa CCM kuviachia viwanja hivyo ili kurudi kwa serikali viendeshwe, kwani wao wameshindwa kufanya hivyo. Na viwanja vichache vinavyomilikiwa na manispaa nchini vimekuwa vikifanya vizuri, bila shaka wataendelea na mwenendo huo. Viwanja vinavyomilikiwa na manispaa nchini ni KMC uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam, Majaliwa uliopo Ruangwa, Lindi na ule wa Meja Isamunyo unaomilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Ukiviangalia viwanja hivi japo bado havijakamilika, lakini muonekano wake ni mzuri na ni nadra sana kusikia vimefungiwa, na ikitokea vimefungiwa, marekebisho yake ni madogo ambao huchukua siku kadhaa kuwa katika ubora unaotakiwa. Mapungufu yake yapo nje ya uwanja wa kuchezea. Ligi namba 1 kwa ubora Afrika ya nchini Morocco, Botola Pro, inatumia viwanja vingi vikiwa chini ya serikali au manispaa, ambapo timu za ligi hiyo huingia mkataba na wamiliki kutumia, na hauwezi kusikia kuna uwanja unafungiwa kutokana na utunzaji wake. Hata hivyo, baadhi ya klabu zina viwanja vidogo vya mazoezi. Ligi kuu ya Misri ambayo inashika nafasi ya 2 kwa ubora Afrika ina takriban viwanja 10 hadi 12 vikubwa vinavyotumika na timu za ligi hiyo. Vingi vinamilikiwa na serikali, jeshi au makampuni ya umma na si klabu binafsi. Hiyo ndiyo sababu ya ubora wa viwanja hivyo. Ligi Professional namba 1 ni ligi kuu ya nchini Algeria inayoshika nafasi ya 3 kwa ubora. Inatumia takriban viwanja 15 hadi 20 vikubwa ambavyo vinatumika na timu za ligi hiyo. Viwanja 8 vinamilikiwa na serikali na manispaa, wakati 4 vinamilikiwa na klabu za nchini humo. Ligi bora Afrika inayoshika nafasi ya 4 ni ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, inatumia takriban viwanja 12 hadi 15
ambapo viwanja vinavyomilikiwa na serikali au manispaa ni 9, wakati viwanja vidogo vinavyomilikiwa na klabu ni 4 tu. Kama viwanja 16 vingeboreshwa kama inavyotakiwa, ukiongeza na viwanja vya manispaa, kile cha Azam FC, uwanja wa Benjamin Mkapa unaojengwa Arusha na Dodoma, ligi ya NBC ingekuwa na viwanja takriban 23 hapa Tanzania. Ingepambana kwa ubora wa timu na miundombinu. Jina langu ni Zakia Nanga. Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.